hata kama nimesota, najua one of these few days nitakuwa na pesa kuruka. Nitakuwa na kopesha mpaka county government. Wewe angaika tu na mdomo yako. Haya, sina wana. Kwanza hata national government watakuwa wananiita the only sponsor. Unless you are really not normal. Yani nikuwe the only sponsor ya government executives. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Hata huyu hustler huyu. Unamwona? Mimi tundi nilikuwa the sole financier wake some years back na sijigambi. Ulisikia wapi? Wacha kunilenga wakati nimesota. In some years to come, I'll be the best charitable human in the existence of the entire human race. Hiyo ni Kiingereza tupu. But before that, kuna gafia shara nataka tufanya na wewe. Nataka tuanze kuuza zile kifuli na pipe za kitambo. Nasikia ziko na ndoo sana. Biashara hiyo, wacha. Kwa nini? Hakuna kitu mzuri naona na mimi. Kama uko na hizo bidhaa niambie, nitakuaika kitu. Hata nimegundua kuna pipe nyingine imekatika kwa bahari ya Atlantic. Hii, Atlantic Ocean. Kwani huna huruma na mtoto wa wenyewe? Hiyo yako hata sitaki, nimeambiwa na noga konayo, kubwa kuliko yako. Sikujua pia hako na pipe. Ako nayo na haiko Atlantic. He, hata nilikuwa karibu kushikwa na kidini attack. What? Haki ni venye tu niko na mbio ingenishika. Haki wewe ni mjiga, ujui ujiga hako imepita. Hiyo mbio yangu naweza itumia ku run for presidency. Najua paso naweza nivotia. Heli puda. Unataka kuniambia siwezi shinda? Haiwezekani. Na nikianza kununua voters. Kila mtu sio moja moja wakati wa elections. Hiyo ni ukoni mani wako. Hey, nafanya najitanga a good leader. Unless you are stupid. Sawa basi, nilikuwa na dai nikopesha punch, takulipa January. Tafuta mtu mwingine umwambie hiyo. Si basi nipatie appointment, nikuje nikuelezee mashida zingine zangu. Fanye nini hapa? Ile kitu nataka kuja kukuambia, sitaki watu wajue. Ujaribu kuja hapa utajua au ujui. Ai, nakuja huko kesho. Nimeweka mpaka security. Nilikuwa na kama in peace kuna ubaya wowote. Tunikupatia appointment. Sitaki wacha ikae. Hiyo appointment nitajipatia na nijiambie mashida zangu.